Kuona peke yake nikitokea Dodoma, mimi nakwambia kweli nitumia message. Mjikishaji mmoja message kumjia nyingine, nikamwambia bro, naomba nisaidie niweze kuwa mjikishaji mkubwa. Akasema hauwezi kufanikiwa kwa sababu mimi nimekuwa Dar es Salaam miaka mitatu. Na nimeweza kufanya vizuri. Ah, sijaweza kufanya vizuri. Nikamwambia mimi ninaona nikiwa Dodoma, ninaona nikifika Dar es Salaam na nikaperform kwenye event moja tu, mimi Tanzania nzima itanijua. Nilikuwa naona hivyo nikitokea Dodoma. Lakini mimi nisingepanda basi la championi na kuja Dar es Salaam na kutafuta hiyo event na kuperform, hadi leo mimi nisingekuwepo hapa. Hadi leo mimi nisingepaki hapo nje Prado. Hadi leo mimi nisingeajiri hawa vijana. Hadi leo mimi nisingekuwa na kampuni zangu 3-4. Leo hii mimi nisingekuwa nakaa hapo Mbezi kwenye nyumba nzima. Leo hii mama yangu asingekuwepo hapa. Lakini bado ningekuwa nimeokoka, bado ningekuwa nimejazwa na roho, lakini bado ningekuwa na umaskini kwa sababu nina uwezo wa kuona lakini sina uwezo wa kutembea. Na hiyo ndio tunataka tutoe hiyo. Tunataka tupindue hizo meza. Tunataka leo Bwana akiwa hekaluni hapa akufanye utembee. Bwana akiwa hekaluni hapa afanye uone leo, ili kila unaloliona uliendee. Kila unaloliona uliendee. Biblia inasema Yesu alipokuwa pale akitizama Yerusalemu akaiendea. Akasema hata kama nimelia sana sina nguvu za kutembea, nitafutieni punda, kwa sababu kwa vyovyote lazima nikabili Yerusalemu. Kwa njia yoyote, hata kama itashindikana kwa njia ya kwa mimi kwenda nikitembea, nileteni hata punda. Kwa hivyo hata kama kwa njia yoyote ile kuna wazo fulani unaweza kufanikisha, tafuta njia nyingine. Kama umejaribu kupigana lakini usiondoe ile wazo lako. Nasema mimi napambana umaskini, nikianzisha duka likafa, nitaanzisha M-Pesa ikifa, nitaanzisha biashara fulani ikifa, nitamsaidia mwanangu ikifa, nitafanya jambo fulani. Usiache. Kila unapotaka kufanya jambo, fanya kwa nguvu zako zote. Ikishindikana hivi, fanya hivi. Ikishindikana plani hii, fanya hii. Ikishindikana plani hii, fanya hii. Utaona kwamba unapiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Amen. Lazima unaloliona uliendee. Tunaposema Mungu atabariki kanisa, Mungu anakubariki wewe, Mungu anakuinua wewe, Mungu anakusimamisha wewe. Wewe utakuwa wa kwanza kuwa mtu wa maajabu katika kanisa hili. Na mimi ninakuwa kushuhudia kwamba kama nikija na nitaona jambo kubwa ambalo Mungu anafanya kwenye maisha yako, na mimi nina uhakika ya kwamba Mungu ambaye ameniinua anakwenda kukuinua na wewe. Mungu ambaye ameniinua anakwenda kukuinua na wewe. Inapokuja favor ya Mungu, haijalishi una elimu kiasi gani. Yes. Ni nani? Enyo juu mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa mbinguni. Baba, ninaliinua jina lako nikikushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu Baba mwenye nguvu, wewe mwenye uwezo na mamlaka yote. Baba, wewe ndiye ambaye uko na ukuu wote mikononi mwako. Mungu, wewe ndiye ambaye uko na utajiri wote mikononi mwako. Baba, wewe ndiye ambaye uko na kila aina ya kitu tunachokihitaji katika mikono yako. Tunasema asante Yesu Kristo kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunasema asante Yesu Kristo kwa ajili ya kufa kwa ajili ya mahitaji yetu, kwa ajili ya magonjwa yetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye yuko hapa. Sijui Mungu yeye yuko na tamaa gani katika maisha yake, lakini Mungu, ninaomba hamu aliyonayo Bwana ukaitimilize. Yule ambaye ana hamu ya mume akapokee mume kwa jina la Yesu. Yule ambaye ana hamu ya biashara akapokee biashara kwa jina la Yesu. Yule ambaye anatamani kupata kiwanja akapata kiwanja kwa jina la Yesu. Yule ambaye anatamani uchukie umaskini akapata utajiri kwa jina la Yesu. Kumbe siri nimeipata leo. Kumbe anaombeaga kwamba atuchekeshe. Unajua ajabu eh? Kwa nini unaona kuchekesha kama kitu cha kawaida? Yeye anafunga wiki, baba anafunga nikichekesha watu wacheke. Ataomba hiyo ni tucheke sana. Ila tucheke sana. Ebana, unaona hiyo kali. Kwa hiyo sisi wa Kristo wengi nikaanza kusikia pale uzuni, hata dukani anaenda aombi tena. Anaenda kwenye biashara yake ya maji au kaanga aombi. Mwenzio kuchekesha anakuombea. Hii ni ajabu. Hebu waimbaji, muombee waimbaji wewe na mimi nimeomba. Haleluya. Biashara ndogo sio ya keki, sio ya chakula. Unasema biashara iendi, umeiombea. Mwenzio anafunga wiki nzima ili watu wacheke kwa lisaa tu moja nusu saa. Lakini anafunga wiki nzima hali.
Mungu nataka nikisimama Jumamosi tucheke. Ah, nimepata siri yako. Sio unafanya nini? Je, unakiombea? Lakini pia wakati naongea nikaona hapa pia kuna maendeleo wangu. Haleluya. Ndio kufanya msisi wa dhambi. Hata baadhi ya watumishi wa Mungu waliposikia na mwalika mtumishi wa Mungu huyu, basi huyu anambia Filipini, atachekesha tu hapo basi. Nikasema mimi namjua tutacheka nitapata kitu. Amen. Nilishangaa asubuhi anacheka sana hata saizi. Lakini nipate kitu kikubwa. Lakini jioni pia tutacheka kitu tutapata kitu. Huyu nataka niseme ni mtumishi wa Mungu ambaye sio kawaida. Mmemsikia? Na kwa sababu Betheli tunataka kupaa, lazima tukae na watu tayari ambao wameanza kupaa. Ukikaa na walidi utanukia. Ukikaa na wenye magari na utakuwa na gari. Ndio maana ni ishara kinabii. Na mimi nafurahi sana, na mimi Mungu akinibariki nitakuwa kama wewe. Yaani najisifia kwa vile amenibariki. Yaani ile nyumba umekaa, yaani unamtukuza Mungu na shuhudia mahali. Hiyo nimependa. Prado unaitangaza, nina prado iko hapo nje, hata shetani anatetemeka. Unaingia huku unapanda kidogo juu. Haleluya, nimeipenda hiyo. Sio unaingia huku unadumbukia, unaongea kidogo pale nikacheka kidogo. Haleluya. Tutake mambo makubwa kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Amina. Hello. Mwimbaji mmoja anaitwa Solomon mkubwa alikuwa anatoa ushuhuda wake. Akasema ule mkono uliokatika, kuna watu walisababisha katika kuzaliwa vile. Aliwachukia, lakini Mungu baada akamwambia sasa wasamee, afu nitakuinua. Akawasamee. Alafu akaanza kufunga na kuomba juu ya upaji wake. Leo hii amefanikiwa kupitia